Welcome to Tel Aviv. I'm the senior instructor at Tel Aviv. Hapa nimekuja kukuonyesha jinsi ya kuendesha gari na jinsi ya kuoperate gari. Now what is entailed about driving and operating the machine. Kitu cha kwanza unapofika kwa gari yako, lazima kwanza uangalie what is all about the vehicle. Kama iko na puncture, kama side mirrors iko in the position, ama ziko sawa. Mataa kama yako sawa, kila kitu, lazima uangalie zote. Now, kwanza ukiangalia kama hii gari unazunguka upande wote, all round, lazima uende round, uangalie kama everything is okay, it's in good condition. Ukipata already iko sawa, then utakuja, then uingie ndani ya gari. Ukiingia ndani ya gari, then lazima uje ufungue bonnet kwanza. Kufungua bonnet unakuja unafungulia wapi? Hapa unaivuta. Okay, then unakuja upande wa mbele, kuje unapokuja kufungua unaingiza mkono pale chini. Kuna ulimi uko hapa, kifaa kinakaa kama ulimi, unaisukuma juu and then unainua juu. Kiinua, unachukua stand, unawekelea pale, unawekelea vile. Tukifika hapa ni kuja kuangalia kila kitu ambacho kinahitajika. Kitu cha kwanza, lazima, before uchukue gari, lazima uangalie vifaa ama vitu kadhaa ambazo ndio ili usije ukaharibu gari yako. Kitu cha kwanza unaangalia kama ni kitu kama maji ambayo yako hapa. Hii ndio tunaita radiator. Hapa hii ndio tunaita radiator cap. Ukitazama vile inakaa, this is what we call radiator cap. Unaifungua kwanza, unaangalia maji kama iko. Kama hakuna maji, lazima uchukue maji uongeze. Okay, maji ni lazima ukibeba kila wakati. All the time as you travel, you must have water in your car. So this is where we put the water, and you must fill up to the brim. Lazima ujaze mpaka pomoni. Ukimaliza kujaza maji, kisha unakuja unaangalia, unachukua dipstick. Dipstick ndio hiyo unaangalia oil. Ambapo unachomoa, then unaangalia oil. Okay, hii dipstick iko na levels ambazo unafaa kuangalia vizuri. Kulingana na vile imechorwa, kuna ile level ambayo inafaa. Ukiangalia kwa kwanza, kuna F ambayo inamaanisha full, na L inamaanisha low. Sio length, ni low. Okay? Then unapotoa alafu unarudisha tena uone mahali ambapo, na wakati unapoangalia level ya oil, make sure gari yako iko katika mahali ambapo ni flat kabisa, ili uweze kupata the correct level of the oil in the engine. Okay? Kisha unaichomoa tena ndio uweze kupata the actual length. Ndio hiyo. Ndio hiyo the actual level. Kiangalia vile iko, ni kumaanisha kwa sababu hiyo gari ilikuwa imeguruma, ndipo kwa sababu oil bado haijafanya nini? Haijarudi chini. That's why inakaa namna hii. Haya, ukimaliza kuangalia oil, then unarudisha pale ile dipstick, una make sure imerudi yote ndani. Halafu kisha unakuja unaangalia kitu kingine tunaita, brake fluid. Brake fluid tunawekea hapa. Na ni lazima ujaze iwe to the maximum. Kuna level ambayo imeandikwa hapa chini, ambayo imeandikwa maximum, na ni lazima imefika hapa chini. Okay, gari kama brake ni level ya mafuta ya brake haina ya kutosha, ama haina mafuta ya kutosha ya brake, hiyo gari inakosa brake. Okay, then ni vizuri wakati wowote, kila wakati unaangalia. Wakati mwingine inaweza kuwa na leakage kwa maguu ama kwa magurudumu na imemwagika yote. So ni
make sure every day as you before you pick your vehicle you check the level. Then ukimaliza kuangalia brake fluid unaangalia clutch fluid ambayo ndio hii pia. Iko tu next. Hapo kwa gari zingine zote zinakuwa pamoja. Okay, kwa master cylinder. So unaangalia kwamba unapata hii inasave pia na clutch. Tumeelewana? Inasave pamoja na clutch. Lakini sasa hii iko tofauti. Unapata kwamba brake iko peke yake, clutch iko peke yake. Alafu ukimaliza unafunika. Unafunika vile. Alafu ukimaliza kuangalia hiyo, pia unakuja unaangalia kitu inaitangwa coolant. Coolant nayo iko wapi? Iko hapa. Hapa ndipo tunawekea coolant. Coolant ni ya kazi gani? Ndio tunaita antrust. Okay? Coolant ni agent ama ni kama solution. Substance inakaa kama maji ambayo inawekwa hapa ili kuweza kukula rust ndani ya nini? Ya radiator. Tumeelewana? Coolant unanunua kwa duka. Unakuja unaiweka wapi? Hapa. Ukiweka hapa wakati gari inaendelea kuguruma, inavutwa ndani kutoka kwa ile container, inawekwa wapi? Hapa. Ama inaingia pale ndani. Ile coolant inakula nini? Ile rust pale ndani. So unapata kwamba wakati gari inapoendelea haiwezi zibana yale mashimo ndani ya radiator. Okay? Na haitaweza kufanya nini? Kuchemka. Haitaweza kuchemka. That's why we usually use that coolant. Okay? We have different companies ambazo zinatengeneza coolants. So it is upon yourself, uende kwa duka useme unataka coolant. Kuna watu wengine ambao hana uwezo wa kununua coolant, inabidi waeke maji. So you can just put water in that container. Okay? You have to put it kama uwezi nunua coolant. But it is always good to make sure ile radiator inakaa ikiwa clean. So sometimes kuchemka kwa gari sio tu rust inaweza sababisha. Ile radiator inaweza kuwa pia imefanya nini? Imetoboka. So ikiwa imetoboka na iko na leakage pale chini ama mahali popote, inafanya gari inapata inachemka kila wakati. So kuzuia kitu kama hicho ni lazima ukae ukiangalia radiator yako all the time. Okay? Na kuna wale ambao wanafanya kazi ya kuosha, ukiona imezidi sana, sio labda si kutoboka, inabidi sometimes inaenda inatolewa na mechanic, anaitoa inaoshwa directly. Kuna jinsi vile wanafanya, wanaosha. Okay? Then tukimaliza kuangalia hiyo, then tunakuja tunaangalia kitu ingine, battery. Okay? Battery lazima uangalie. Sometimes in the morning unaweza kuwa na disappointment ya gari. Gari unaweza jaribu kugurumisha, inakataa kuguruma. Battery inakuwa kwamba ndio iko na shida. Na ni shida gani? Shida ambayo inaweza kuwa iko hapa, either unapata kwamba kwa hii terminals, kwa hizi terminals kunaweza kuwa kundoko na rust. Rust yake inakaa kala gani? Green ama white? Mostly ni green. Sawa? Ile rust ili iweze kutoka, ili iweze kutoka, chukua kitu kama soda ya Coca-Cola. Are we together? Soda ya Coca-Cola, mwagilia pale. Ukikosa, ukishindwa kununua soda ya Coca-Cola, nunua ino. Changanya na maji kidogo, uweke. Ama mwagilia alafu changanya na maji kidogo. Itakula ile rust yote. Alafu kisha ujaribu kufanya nini? Kugurumisha. Kijaribu kugurumisha, ikikataa, inabidi pale utafute gari nyingine na utafuta kitu inaitangwa jump starting cables. Sijui kama mnaelewa jump starting cables, yeah, ni gani? Jump starting cables ni zile cables ambazo ziko na creepers. Unashikanisha hapa positive na negative. Kwa alafu unachukua gari nyingine, unashikanisha kwa ile battery nyingine, inafanya nini? Positive na negative, si ndio? Kisha ile gari ambayo unajaribu kugurumisha nayo iwe bado inaendelea kufanya nini? Ili ile gari ambayo imekataa kuguruma isinyonye moto yote pande ile ishindwe kuguruma.
na ile ingine pia ikose kuguruma. So unapo jaribu kugurumisha hii, ile ingine unafanya nini? Una accelerate. Yani unaongeza mafuta, ndio hili moto inatoa inajiongeza. Hii gari itaweza kufanya nini? Kuguruma. Oil unabadilisha wakati sio kuwa black. Kuna kitu inaitangwa mileage. Okay? Kuna zile kilomita ambazo inafaa kukuwa imecover. For example, ukienda pale kwa dashboard, kuna kwa speedometer. Simuona kwa speedometer. Kuna mahali ambapo kuna numbers kama zile zinakuanga kwa petrol station. Unaziona zile mashini za petrol station. Huwa zinajiandika, si ndio? So hii gari wakati inapoenda huwa zina count. Aya, unapoenda kufanya service, ile mechanic huwa anakuandikia karatasi. Okay? Hiyo karatasi imeandikwa mileage ambazo inafaa kufanya nini? Kukava ndio iende the next service. Are we together? So ikiwa imeandikwa hiyo namba zilingane na ile ambayo iko pale kwa dashboard. Hapo ndipo unapeleka nini? Gari.